sehemu yoyote natakiwa nikae. Sitaki unifate fate. Unasemaje? Haku. Naziona nyendo zako vizuri. Sasa kama unataka uishi mundani kwa amani, usimletee ufala mbwa wewe. Yaani atajuta kukutana na kiumbe kama mimi. Aiyuba. Ina maana umeshindwa kufanya kazi yako, si ndio? Hapana, nimeona maisha ni yale yale tu yanaendelea kama kawaida madam. Yaani lazima nikusogelee mamangu. Unajua unapata madini. Ya mambo yako na mheshimiwa vipi? Huru kumilikisha kila kitu. Amekupiga? Aiyuba. Hizo damu zangu za hedhi unajua umezinywa mara ngapi? Chioshi. Finya sana, piga sana. Tumelala hata kama zombi tulinakoroma huko. Mimi naongea unanibishia mshenzi wewe. Sio kama nakubishia. Ile damu. Usinijibishe kelele mbwa wewe. Unacheza dharau mbwa wewe. Mimi naongea na wewe unaelekeza dharau. Mshenzi nini? Mimi na dharau kukuzidi. Mimi yes, I like it. Na niuku mimi. Sasa ndio maana mwanangu upate ujauzito. Umeona? Nataka uongee na yule mwanao kitaira. Unanimisi? Una hamu na mimi, si ndio? Unanijibisha. Ah, hilo tumetupa. Eh? Eh, tumetupa. Unanifanyaga mwamba? Baby, I'll be a new one. Look at all the time.